saa chache baada ya Marekani kumshauri kuzingatia maslahi ya nchi na kuweka mazingira salama ya kufanikisha uchaguzi nchini humo. Wiki jana waziri huyo Henry alizuru nchi ya Kenya na kutia saini makubaliano ya serikali ya Kenya kuwapeleka maafisa wa polisi nchini Haiti kusaidia katika kudumisha amani. Na mtukiachana na hayo, muungano wa NCCK umetoa wito